Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ninawakaribisha katika ibada hii ya mchana. Na ambariki Mungu kwa ajili yako ambayo umekwisha kufika pamoja na yule anayetutazama kwenye mtandao. Niwakaribishe wote. Na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu asante kwa ajili ya mchana ulio mwema na asante kwa kuwa unatupenda. Tunapoanza ibada hii Bwana tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Tunajua kuna watu wamekaa kwenye hii ibada na wengine wanatufuatilia. Ninakusihi kila mmoja ambaye atapokea ujumbe siku ya leo usiwe tu ni ujumbe kwa kusikia, lakini ukawe ni ujumbe utakaogusa maisha yetu na kututoa mahali na kutupeleka mahali katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Tutatanguliwa na wimbo namba 390. 390. Sema ni mtume nani, nani nani atakaye kwenda badala yetu, nani nani atakaye kwenda badala yetu, nitume mi ni Bwana, nitume mi ni Bwana, nitume mi ni Bwana, nitume mi ni Bwana. Midomo yangu chafu sana, uichome kwa kala moto, unitakase, uichome kwa kala moto, unitakase, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Ninaogopa umri mdogo, ubiri neno lako Bwana ukonendako, ubiri neno lako Bwana ukonendako, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Waniambia usiogope, utapata ujasiri mwingi kutoka kwangu, utapata ujasiri mwingi kutoka kwangu, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana.
Baba Mungu asante maana sasa tu tayari kusikia neno lako. Unitumie kama upendavyo kusema na watu wako. Na watu wako akalishwe na wewe si kwa sababu ya hekima ya maneno tulio nayo, lakini kwa sababu ya lile neno unalotamani watu wako asikie, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, niwakaribishe tena kwenye somo hili ambalo tulilianza jana linalosema umuhimu wa kuweka agano na Bwana unapoanza mwaka. Na siku ya jana tulijifunza juu ya agano ni nini, na tuliona kwa kifupi kabisa kwamba ni makubaliano ya pande mbili au watu wawili wenye nia ya kufanya jambo. Na sisi tukasema kama Wakristo, kama watu waliopendelewa na Yehova, ambao Mungu aliwapa neema ya kuingia huu mwaka, tuna kila sababu ya kuweka agano na Mungu wetu. Sema amen. Na Mungu aliposema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya, manake wako wacha Mungu wengi, lakini waliofanya yawezekana ni wachache au ni baadhi ya watu. Kwa hiyo anasema nikusanyeni wale. Kwa nini nikusanyeni? Mungu anataka kufanya kitu nao. Na tunaamini ya kwamba kama sisi tuko mahali hapa na tumedhamiria kwamba mwaka huu tutaweka agano na Mungu wetu, nina imani ya kwamba Mungu hatotuacha. Sema amen. Na baada ya kuzungumza maeneo mbalimbali, tulimfuatilia mtu mmoja anaitwa Nuhu, tukaona jinsi ambavyo Mungu alitaka kuangamiza dunia, lakini yeye akapata kibali mbele za Bwana. Na yalikuwa ni maombi yetu jana kwamba mwaka huu Mungu akupe kibali. Sema amen. Na mwenye kibali ana uwezo wa kupenya mali popote ambako kwa watu wengine si rahisi kupenya. Yawezekana kibinadamu watu wasione kama unafaa, lakini mbingu ikikuchagua imekuchagua, utapita katikati yao na utafika, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu kubadili maisha yako ni ndani ya dakika. Na ndio maana Mungu alitupa mfano mzuri wa kijana Daudi. Alitoka nyumbani anajua anapeleka chakula kwa ndugu zake waliokuwa vitani. Alafu ajua habari ya vita, arudi tu kwa ajili ya kutoa taarifa. Lakini kwa sababu ya agano lake na Mungu, na ukumbuke Daudi ni mtu aliyeshika agano na Mungu, na alikuwa huko porini anapiga kinubi, na aliwahi kupiga kinubi mpaka mapepo ya Sauli akamtoka. Alipoenda vitani akatambua nafasi yake ya kwamba nina uwepo wa Bwana, alishinda ile vita. Sema amina. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, kila vita iliyopangwa ya wazi au ya siri mwaka huu kuzuia usifike unakokwenda, madhabahu hii iachilie neno la kupenya katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mabibi na mabwana, baada ya kuangalia maandiko yale yote, tulifika mahali ambapo nilitamani tuanzie leo. Na hapa ambako tunaenda leo ni mahali pa muhimu sana, na nikuombe ukae mkao wa maombi. Nitaachilia nafasi kubwa ya kuomba, tena kwa utulivu sana. Ninaomba Roho Mtakatifu akufunike kwa sababu ya jambo hili. Ndani yangu sifurahi kukubiria hata siku moja ukabaki kama ulivyo. Kwangu ni maumivu. Furaha yangu si watu kuwa wengi. Furaha yangu si watu kushangilia. Furaha yangu ni mtu mmoja atakaposema ibada ile ilikuwa na majibu kwangu. Ninaomba Mungu akutane na haja ya moyo wako mchana wa leo. Sema amen. Hakuna kitu Mungu anajali kama muda. Ungeweza kuwa mali pazuri unakula na kupumzika, lakini umeacha vyote mchana huu ukaja hapa ili angalau kutane na Mungu. Mchana wa leo uwe wa thamani katika maisha yako. Sema amen. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9, nisome mstari wa 12 mpaka ule wa 15, nianzie hapo, alafu nitatamka maandiko mengine kama matatu, tuingie kuomba kwa jina la Yesu mchana wa leo. Kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 12 mpaka 15, Mungu akasema,
Hii ndio ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Ninaomba hata milele useme hata milele. Nataka nirudie huu mstari. Twende taratibu tufike. Sema amen. Mungu akasema, ni Mungu alisema. Nuhu hakujua, lakini Mungu ameamua na shuka nikaweke agano na huyu mtu. Kwa nini? Kwa namna alivyojenga madhabahu, akatambua hapa alipofika kupona kwenye safina si kwa hekima wala kwamba ni mtakatifu, hapana, ni kwa sababu ya neema niliyompa. Mungu akasema kwa kuwa ametambua nitashuka. Sema amina. Nitashuka na nitaweka agano naye. Na sisi tunaangalia hapa mstari wa 12 anasema Mungu akasema, hii ndio ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi. Okay, anasema na kila kiumbe kilichoko pamoja nanyi. Kwa hiyo agano tunaloweka si agano kwa ajili yako tu, lakini na vile vyote ambavyo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Sema amen. Na vile ambavyo anatarajia kukupa mwaka huu, anasema na kila kiumbe kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Manake unaweza kuweka agano lakini lile agano likakisaidia kizazi kingine. Nafikiri tutakapokuwa tunafuatilia ili somo utakuja kuelewa ya kwamba unaweza kufanya jambo na ukawa haupo duniani, lakini miaka mingi ijayo agano uliloweka likakiponya kizazi chako. Sema amen. Anasema mstari wa 13, mimi naweka upinde wangu winguni nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi, hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika vyote, katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa garika tena kuharibu wote wenye mwili. Sema amen. Kwa hiyo agano lile Mungu anamhakikishia mwanadamu ya kwamba ninaweka huu pinde. Na wote tumeenda shule hapa, hata kama uko shule ya msingi umewahi kufundishwa kwenye somo nafikiri linaitwa geography, habari za upinde, rainbow, kwamba ile unayojifunza shule lile ndio agano Mungu aliweka. Na aliposema hata milele, ni kweli, toka agano la kale paka linafika mwisho, Yesu anaingia. Leo tuko miaka 2022 plus miaka hii ya agano la kale yote. Kile alichotamka Mungu kimesimama. Mungu aliapa hataangamiza na hajaangamiza. Ndio maana mimi na wewe tupo, na Bwana asituangamize mwaka huu katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo ile ilikuwa ni alama, alama. Kwa hiyo agano linakuwa na alama. Na hapa ndipo ambapo pananipa nguvu ya kuendelea mbele. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 na ule mstari wa 13. Kutoka 12 mstari wa 13. Kama unabarikiwa nami sema amen. Kutoka 12:13. Kutoka 12:13 anasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Sema amen. Angalia, Mungu wakati ambapo anataka wana wa Israeli watoke kwenye ule utumwa. Na wapendwa tulioko mali hapa, kila mmoja aliyeko hapa, kuna utumwa fulani anapitia anaotamani mwaka huu atoke katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amen. Anasema baada ya kuona wa Misri hawawaachi wana wa Israeli, alifika mahali
akawaambia wamchinje mwana kondoo. Yule mwana kondoo ni ishara ya Yesu wa agano jipya. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ile damu muipake, anazungumza vizuri kabisa, muipake kwenye mimo na vizingiti vya milango yenu. Sasa ndipo anaposema na ile damu itakuwa ishara kwenu. Anasema maana atakapopita yule mharibu akiona damu hataangamiza. Hebu sema ehe. Iko hivi, ingetokea Mwisraeli ambaye ni mwana wa Mungu, ni taifa la Mungu, akagairi yale maelekezo, mharibu anapokuja haangalii nyumba ya Misri, haangalii nyumba ya Mwisraeli, anachoangalia ni alama ya damu. Sema amina. Alichokuwa anaangalia ni alama ya damu. Akiona huyo mharibu, haangalii huyu ni nani. Yeye anachotaka ni alama. Anataka kujua kwamba huyu ana agano la kuwa salama. Na mimi ninakuombea siku hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana kanisani kwako, yawezekana mali unapoabudu, pengine mlifanya, hata kama mlifanya mwaka huu, iachilie damu ya Yesu kwenye malango yako, kwenye kazi yako, ofisi yako. Ninajua kuna watoto ambao wanarejea mashuleni na adui amekaa namna hii ili kuhakikisha wafiki. Ngoja nikwambie, iachilie damu ya Yesu kwa mtoto wako. Mharibu atakapokuja akimwangalia mwanao, hata muona mwanao ataona ishara ya kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana. Sema amen. Iachilie damu ya Yesu. Unapoenda pale ofisini, kuna mtu mmoja alipokea haya maombi kipindi ambacho tu tumeanza huu mwaka. Alipofika ofisini, ni mtu ambaye alikuwa anasema amefanya mazoezi ya kupunguza mwili, kwa kadri siku zinavyoenda mwili wake unapungua. Alafu akaja Januari hii, ameingia ofisini, mwili wake umepungua, amevaa nguo yake ya kawaida. Bosi anamwangalia namna hii, anasema mbona sikuone kama yule wa mwaka jana, ninakuona wa tofauti, ninaona kama mngao kibao wa tofauti. Bosi wake sio Mkristo, akamwambia neno hili, mimi naamini wewe ndiye una nyota yetu mwaka huu. Kwa nini? Alijikonekti na damu ya Yesu. Mharibu hataharibu katika jina la Bwana. Sema amina. Sema amen. Hakikisha hauendi peke yako. Wengine hapa mna mashamba, wengine hapa mna nyumba paka za wapangaji, wengine mmewekeza huko na huko, wengine mna biashara. Wapendwa, usipende kile cha kwako, uende nacho, alimradi weka agano mwaka huu ya kwamba Bwana utembee nami kwenye huu mradi. Yesu tembea nami kwenye hii nyumba ninayotaka kujenga. Yesu tembea nami. Kuna watu wanataka kwenda kiwango fulani cha kibiashara, weka agano na Bwana. Sema amina. Kwa nini? Unapoweka agano, mharibu anapokuja akiona damu hataharibu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikusaidie. Miaka mingi iliyopita, nafikiri tulikuwa kwenye awamu kama ya nne, awamu ya nne. Sasa hivi tuko awamu ya sita kama sikukosea. Sema amina. Binti mmoja msomi aliacha kazi, akaamua kujiajiri mwenyewe, akaanzisha kampuni kubwa. Alifika mahali ambapo alikuwa na uwezo wa kuwa hata na milioni 800,900 kwenye akaunti yake, inayoweza kusogeza mambo yakaenda. Achana na vitu ambavyo vinafanyika vinazunguka, yani fedha iliyoko kwenye akaunti. Alikutana na kijana mmoja, akajifanya kwamba ni kijana mwema, akaachilia hekima yake, akaachilia akili yake. Alivyoongea na yule dada, dada yule akajua kwa kijana huyu, si tu kwamba najiona kuwa ni tajiri, najiona kwamba nina mume, ni tajiri na tunafika mbali.
akahama kumpa kazi, akampa na mwili wake, wakafunga ndoa tena ya fasa ile ya serikalini. Dada akamwamini, kaka akawa mwaminifu, wakafika mali kwamba anaenda China akachukue vifaa, mashine za hela, za hela wapendwa, aliuza viwanja, akaenda benki akakopa, akachanganya na zilizoko kwenye akaunti zaidi ya milioni 800. Akamkabisi kijana, akamwambia nenda ukachukue mzigo. Dada akabaki hapa, anaenda mikoani, anasambaza bidhaa mbalimbali za kiserikali. Anapiga simu wiki ya kwanza, wiki ya pili, anashangaa, anapatikana tu kiraisi. Anamwambia ujaenda? Anamwambia niko kwenye maandalizi. Mbona huji nyumbani? Anamwambia hapana, kuna mali nimepitia nafanya hivi. Kiswahili kikatokea. Baada ya wiki, nakwambia yule kaka hakuonekana, alikuja kuonekana baada ya miaka mitatu. Yule dada alipinda, ela aliyokopa ilitaka kumtoa roho. Wazazi wake walifuatiliwa, alilia mpaka ukoo unaanza kupita na kibakuli. Imefika mahali ilitokea tu bahati mbaya, siwezi kusema ni nzuri, mbaya. Babake mdogo kumuona kwamba huyu ana akili njema, anaweza akaja kufanya kitu baadaye, akauza shamba lake la milioni 600, akamlipia huyu dada, ndio salama yake. Mwaka huu sipite hapo, pita na agano, ili agano likulinde, likutetee. Mharibu mwaka huu asikuharibu dada, asiharibu uchumi wako, asiharibu wale watoto wako wazuri wa kike wanaoenda kusoma nje, wanaoenda huko mikoani, wanakutana na wanaume, wakikutana na wako wako waone damu ya Yesu kwa jina la Bwana. Wako ambao wamejiandaa mwaka huu, wanasema lazima utaacha kazi, lazima atatoka kwenye hiyo ofisi. Huyu ndiye muombaji, ombaji. Mara ikifika mchana, sisi ndio muda wetu wa kufanya mambo kwenye hizi ofisi. Wao wanaenda kule kanisani, wakirudi wanatuvurugia. Mwaka huu hata kama ni kinyume na wewe kwenye hiyo ofisi, watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana una agano la damu ya Yesu. Sema amen. Nakuombea, nakuombea. Usiende kuanzisha biashara peke yako. Usiende kwenye hiyo kampuni peke yako. Mama, usikae kwenye ndoa peke yako. Hata kama mume wako hakuelewi, hata kama mke wako hakuelewi, hata kama ni dada uko kwenye mahusiano, mwaka huu ibebe damu ya Yesu. Simama na sadaka yako. Mwambie Bwana, ninaenda kwenye madhabahu, naweka agano la kutembea nawe katika jina la Yesu. Sema amen. Kitabu cha Kutoka, Kutoka 33, Kutoka 33. Twende kitabu cha Kutoka 33. Nataka nisome mstari wa 14 na ule wa 15, alafu muda wangu utaniambia niingie kwenye maombi. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka 33:14-15, nasoma kwa jina la Yesu. Anasema, akasema, uso wangu takwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda nami, usituchukue kutoka hapa. Bwana asifiwe. Huyu ni Musa, mtumishi wa Mungu aliye hai. Alitembea na wana wa Israeli akiwaongoza kwenda nchi ya ahadi. Wana wa Israeli walifika mali wapendwa, wakabeba roho ya manuniko, wakawa ni walalamishi, na Bwana alichukia sana. Wezi ukakaa kwenye ofisi yenye malalamiko ukatoboa. Wezi kukaa na ndoa ya manuniko ukatoboa. Wezi kukaa na mchumba ambaye kila kitu ni kunuunika. Hata ukichelewa dakika 2 kwenye appointment, ameshatishia sitakuwa. Huyo sio mwanaume, kimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa manuniko, mali popote, hata mali ambako mna kampuni, hata kama ni grupu la WhatsApp, kukishakuwa na watu wa manuniko na malalamishi siku zote, tena wanaiondoa baraka. Imefika mali Mungu akasema no, siende na nyie, ninawapa malaika.
Musa akapiga magazi juto akasema ninajua malaika wameitwa kututumikia na sisi tukimkosa Mungu kwenye hii safari kuna uwezekano huko mbele tukakosa wa kutupigania. Akamwambia Bwana, kumbuka agano uliloweka nasi, makubaliano yetu ni tunatoka Misri tunaenda mpaka nchi ya wapi, ya Kanani. Hapa unatuachaje? Ukituacha hapa, wale uliowaambia wewe ni Mungu watasema umekuja kutulia hapa. Kwa hiyo Mungu amua uaibike au uende pamoja nasi. Na Mungu akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Musa akamwambia naongezea, usipokwenda nami Bwana usituchukue kutoka nini hapa. Umuhimu wa kutembea na agano mwaka huu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Umuhimu wa kutembea na agano mwaka huu, ya kwamba vyovyote utakavyokutana navyo agano litakutetea kwa damu ya Yesu. Sema amen. Agano litakupigania. Kuna watu walitumwa kwenda kumuua mtu na wakajipanga vizuri kabisa, wakaenda, kumbe yule mtu hakuwa hata na kosa lolote. Wakamkamata vizuri, yule mtu amekaa kimya, wakaenda naye porini, yule mtu amekaa kimya, wakamwambia moda useme kitu. Anasema sina cha kusema, Mungu wangu atanisemea sasa na baada ya kuniua ataendelea kusema na nyie, na hata baada ya nyie atasema na kizazi chenu milele. Akakaa kimya. Wale watu akasema tunaomba tukurudishe. Wakamrudisha. Wakati anashuka wakachukua shilingi milioni 2 wakampa, wakamwambia tuombe, wakaachana naye. Kampigia ule mtu simu akamwambia hapana, hatuwezi kuwa mtu kama huyu, unatuletea kitu kibaya, tuko tayari kurudisha hela yako yote. Na wale wauaji unajua awali hela mpaka amemaliza kazi, na wanakuwa waaminifu kuliko hata watu wa Mungu. Kama ni hela ni hela, kama ni damu ni damu. They are serious. Watu wa kwa ibilisi wana, yani wako serious. Akituma kukua anakuwa, hachukui hela. Akituma hela anachukua hela. Maana ni watu wa maagano kwenye upande wa shetani. Sema amina. Bwana akutetee hata katikati ya mapito, mkono wa Yehova ukae upande wako katika jina la Yesu. Nimalize na mstari huu wa mwisho tuombe wapendwa. Yoshua 2. Kitabu cha Yoshua ile sura ya pili. Nataka nizungumze hapa kwa ufupi kabisa. Kuna mstari wa 17 na wa 18. Yoshua 2 mstari ule wa 17 na wa 18 anasema kitu cha namna hii. Nimeshapata. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, utakapoingia katika nchi hii. Naomba nirudie. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na wote wa nyumba ya baba yako. Sema amen. Naomba nizungumze tu nikiwa nimekaa hapa mbele unielewe. Sema ehe. Ni kahaba asiyemjua Mungu maisha yake yote, amejua tu kutenda dhambi na kuuza mwili wake. Yawezekana kwenye jamii alionekana kituko. Yawezekana kwenye jamii heshima yake iliondoka. Aliwaona watumishi wa Mungu, akajua hawa wataangamiza. Alichoamua aliwaambia, ninaweka kila aina ya tabia pembeni, nihakikishieni tunaweka agano la mimi kuwa mzima, sio mimi na baba yangu na mama yangu na watu wa nyumbani kwangu. Wakamwambia, umetulinda, umetutetea, tungeweza kufa maana tulikuwa tunatafutwa. Sisi ni wapelelezi kweli na mali hapa tutaangamiza, lakini kwa kiapo hiki ulichotuapisha tuwekeane alama. Alama yenyewe ni kamba nyekundu, ifunge. Tutakapokuja
tukiona hii kamba na akamwambia uwe mwaminifu maana sisi hatuzielewi hizi nyumba zenu pengine zinafanana sisi tutakachoangalia ni kamba nyekundu tukiona hii nyumba itakuwa salama mabibi na mabwana ikiwa kahaba malaya mtu asieleweka kwenye jamii aliweka agano na watu wa Mungu na agano lile likamlinda yeye na watu wa nyumbani na waliondoka wote wakafika Israel na kwa taarifa yako huyu kahaba alikuja kuachia kizazi ambacho Yesu huyu tunayemwabudu alizaliwa kwa sababu ya agano. Mchana wa leo nataka tu ibebe damu ya Yesu. Angalia una nini? Una mashamba, una nyumba, una kila kitu ulicho nacho, ofisi yako, cheo chako, elimu yako, watoto wako. Sitaki kitu kingine. Mchana wa leo ita damu ya Yesu. Mwambie Bwana, tanguliza hii damu yako. Ni alama yangu ya usalama mwaka huu. Alafu pale Ijumaa tutakuja tuweke alama atakayoiona Yehova ajue tuliomba na hutaangamizwa. Nikutakie ushindi kwa jina la Yesu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya Jumanne, simama kwa miguu yako. Jesus, naomba ushike sadaka yako vizuri. Naomba ushike sadaka yako vizuri. Taachilia dakika chache za kwanza kwenye maombi kwa umeshika sadaka yako. Afu nitakuruhusu ukae tuimbe wimbo wa pili wakati tunatoa sadaka. Wale ambao bado wana kiu ya kuomba na wana muda wataendelea kubaki hapa, nitasukuma maombi kwa ajili yao. Sema amen. Na wale ambao Yehova anawaambia mwae kutokana na majukumu yenu, basi muende kwa jina la Yesu. Sema amina. Na mikono yako mili na sadaka yako mbele za Mungu aliye hai. Damu ya Yesu jambo la kwanza inaachilia rehema. Wewe unayenisikia kupitia mtandao na uliyeko hapa ndani, twende mbele za Bwana kwa maneno machache kuomba rehema mbele za Bwana pale ambapo tumeanza au tumejiendea bila kuweka agano kwa damu ya Yesu Kristo. Sema e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba rehema. Ninaomba msamaha. Yawezekana Bwana, miaka yote umenikirimia kuishi lakini sijaweka agano na maisha yangu. Na kama nimeweka agano ni kwa mambo machache. Mchana wa leo ninajinyenyekeza mbele zako. Ee Yesu, ninaita damu yako, damu ya Calvary, damu inayorehemu, damu inayonipatanisha na madhabahu yako, damu inayonena mema. Ninaomba Yesu, nisamehe kosa, nisamehe uasi, nisamehe dhambi na kila aina ya uovu niliotenda mbele zako. E Mungu liye hai, niko mbele zako, naomba rehema yako. Hebu tumia dakika moja kwenda mbele za Bwana kuomba utakaso. Umwambie Bwana, nitakase ili ninaposogea mbele zako nione maombi haya yakileta, e Bwana, majibu kwenye maisha yangu. Pita kwenye toba, pita kwenye toba, pita kwenye toba. Omba toba kwa ajili yako mwenyewe, omba toba kwa ajili ya mume wako, omba toba kwa ajili ya mke wako, omba toba kwa ajili ya watoto wako, omba toba kwa ajili ya wale wafanya kazi, omba toba kwa ajili ya pale ofisini, omba toba juu ya kila vita unayopitia, omba toba juu ya milango ya adui iliyopata nafasi kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, ninaomba rehema, yamkini damu yako, yamkini damu yako, yamkini damu yako haijapata nafasi kwenye maisha yangu na kizazi. Yesu, achilia rehema, Yesu, achilia msamaha katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako mili juu, inua mikono yako mili juu mbele za Bwana. Sema e Bwana Yesu, ninaiachilia damu yako kwenye moyo wangu, familia yangu yote, mali zangu zote, ofisi yangu, uzao ulionipa, mali ulizonipa. Ee Mungu liye hai, chochote ninachomiliki, chochote ninachokitawala, chochote ninachokifanya, na ile mifugo na yale mashamba, mchana wa leo
ninaipeleka damu ya Yesu kama alama ya ulinzi, ili maharibu anapopita asiharibu. E Bwana, mwaka huu nione ukitembea nami na agano lako likisimama na maisha yangu. Nenda sasa, ibebe damu ya Yesu, ipeleke, ipeleke. Taja watoto wako wote, taja na mume wako, taja ile mifugo mali ilipo, taja na wale ambao wanafanya kazi kwenye malango yako, taja na zile kampuni, taja na zile biashara. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, achilia, achilia, achilia damu ya Yesu. Peleka, peleka, peleka. Mwambie Yesu, hii ndio alama, hii ndio alama. Ni zaidi ya kamba nyekundu, ni zaidi ya kamba nyekundu, ni zaidi ya Bwana. Damu yako, damu yako Yesu, isimame, isimame, itetee maisha yangu, itetee mahusiano yangu. Damu yako Yesu, naiachilia kwenye mshahara wangu. Damu yako Yesu, naiachilia kwa ajili ya madai yangu. Damu yako Yesu, naiachilia kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya mashamba yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya kila ninachomiliki, hata yale magari, hata zile kampuni, hata zile taasisi. Yesu, kila ulichonipa nisogee nacho mwaka huu. E Bwana, naiachilia damu ya Yesu. Mwambie Yesu, damu yako kama alama, damu yako kama alama, damu yako kama alama, damu yako kama alama, damu yako Yesu kama alama, kama alama, damu ya Yesu. Kila mmoja tamka damu ya Yesu, kila mmoja peleka damu ya Yesu, peleka, peleka, peleka. Hiyo damu ni mbichi, hiyo damu ipo. Peleka kwa watoto wako waliokuwa wanateseka na magonjwa, mharibu magonjwa, hataribu tena. Peleka damu ya Yesu, hiyo mikosi itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Peleka damu ya Yesu, ikakutetee, ikakutetee, ikatetee afya yako, ikatetee uzao wako, ikatetee kizazi chako. Peleka, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu isimame kwenye huo ukoo, isimame kwenye hiyo ardhi. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, ite sasa, ite hiyo damu, ite hiyo damu, ikakusaidie, ikakutetee katikati ya vita, uone kupenda katikati ya mapito, uone ushindi katikati, katikati ya upinzani, uone mpeno mwaka huu kwa agano la damu ya Yesu, la damu ya Yesu. Inua mikono yako mbele juu, sema: e Bwana Yesu, ninaiachilia hiyo damu, ninajua inanena mema. Shetani sikia, kwa jina la Yesu nimeweka agano na maisha yangu na kila nachomiliki, na kuapisha kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa hizo njia zako unazonifuatilia, kuanzia dakika hii, hiyo njia yako na iwe utelezi, na iwe utelezi kwa jina la Yesu. Ninapinga kila majeshi yaliyoelekezwa kwenye maisha yangu, ninakataa kila vita, ninakataa kila upinzani ulioelekezwa kwenye maisha yangu. Agano la damu ya Yesu linipiganie. Shetani, achia vya kwangu. Haya, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia. Beba damu ya Yesu kama silaha, mwambie na kuapisha kwa damu ya Yesu Kristo, achia afya yangu, achia kibali changu, achia huo mshahara uliokuwa umeshikilia, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Shetani achia, shetani achia, wewe uliyeshikilia hiyo nyota yake, achia, achia, ndio, achia hiyo nyota yake, achia hicho kibali kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mizimu, nguvu za miungu, majini na mapepo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa mwaka huu magonjwa ya kufuatilia. Bwana atapigana nasi, nasi tutanyamaza kimya kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Inua mikono yako mili juu,
Naomba mshukuru Mungu kama utakavyoweza. Kama ulinielewa kwenye maombi najua kuna kitu cha kumwambia Bwana. Hebu fungua kinywa chako nisikie unavyoomba. Ukimwambia Bwana asante kwa ajili ya mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana huu wa leo. Baba angalia shukrani hizi wanazokushukuru. Nami e Bwana ninaziombea sadaka zilizoko kwenye mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Ziwe ni agano watakaposogea na hizo sadaka kwenye madhabahu yako. Wingu lako Yehova liende pamoja nao. Mkono wako Yehova ukawatetee. Kila aliyeomba kwenye hii madhabahu akutane na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba ninakusihi ya kwamba kila ambaye ataondoka kwenye hii ibada, e Mungu aliye hai, aondoke na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba. Sante maana Bwana umesikia na unaenda kutenda katika jina la Yesu. Amen. Hebu inua mikono yako juu. Kama umekaa hebu simama. Inua mikono yako miwili juu kabisa. Funika tu macho yako. Funika macho yako. Mwambie Mungu kimya kimya, niongezee imani ya kuamini kila nilichoomba kitatokea. Kimya kimya wala mtu asisikie. Mwambie tu Mungu, niongezee imani hata kama mazingira yanaonyesha nitashindwa, lakini imani inisaidie ya kwamba inawezekana. Inawezekana. Mwambie Bwana akuongezee imani. Kwenye hiyo mikono akuachilie nguvu zake. Kwenye huo moyo wako ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu ya kuendelea, nguvu ya kusonga mbele. Agano la Yehova likutetee katika jina la Yesu Kristo. So, imani ya kuamini ya kwamba utavuka katika jina la Yesu, tuseme amen. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Namba 424 tumeshaombea sadaka, utatoa sadaka yako, utakuwa huru kwenda kazini, na wale ambao tabaki tutaendelea kusukuma maombi mahali hapa. Namba 424, naomba mnisamehe. Yes. Nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote umeni Gulisha, ni salama roho ni mwa salama salama, haleluya roho ni salama roho ni mwa, ingawa shetani atani tesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho ya salama salama, haleluya rohoni ni salama rohoni mwa, dhambi zangu zote wala sinusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwa, salama salama, haleluya rohoni ni salama rohoni mwa. E Bwana himiza siku yako uja, panda itaka apo lia, utakapo shuka sitaogopa,
salama rohoni mwangu, salama salama, haleluya rohoni ni salama rohoni mwangu, salama salama, haleluya rohoni salama rohoni mwangu, salama salama.